Abuna. Sato wa hii. Hivo. Mwona nikuje niangali hii. Hii msipi yangu kidogo. Hii ni mto waka ni kamto fulani hapa. Nikuje niangali hii msipi. Buda jaribu kuinvest. Ha? Jaribu kuinvest. Hii sasa nikisha toka mjini nikikuja huku unajua tabia za wanyama wanakula hii zika unaona hii ni investment ingine moja matata so juu unaona Weka Nairobi na sisi huku tunajipanga nani huko mwisho.